Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hii ni dawa ambayo ni majaribu mimi kwa mtu ambaye alikuwa kuugua corona na imemfaa. Kwa hiyo kwa mtu yoyote yule ambaye yuahisi ana symptoms za maradhi haya, ajaribu kutumia hii dawa kama itamfaa inshallah biidhnillah taala. Hapa nina tangawizi ya unga, kijiko kimoja tu tangawizi ya unga. Hapa nina nusu kijiko manjano, kama watu wengine waita ndo dawa ya mchuzi lakini ni manjano. Hii ni haba soda ya unga imesagwa. Kwa hiyo nimeweka tu hapa kama kuonesha, waweza ukatumia haba soda hii ya unga ama waweza ukatumia haba soda yenyewe ambayo haijasagwa kijiko kimoja. Kwa mtu ambaye ana watoto labda ameshikika na haya maradhi na hawezi kumiza tembe za haba soda, kwa hiyo afadhali utumie hii ya unga. Na kama waweza kumiza hii tembe ya haba soda yenyewe nzima, ni bora pia ukitumia. Hapa nina limau na asali, hii ni manuka hani. Sijui kama yapatikana huko muliko, lakini muhimu ni mtu tumie asali safi. Na haya ni mafuta ya zeti, mafuta ya zeituni. Okay, kwa hiyo tuanza. So kijiko changu cha hiyo manjano na kijiko cha tangawizi. Mi situmii sana hii ya kusaga, lakini nzuri kwa mtu ambaye alona watoto. Kwa hiyo nitatia hii nyingine nzima. Alafu wakamulia malimau. Kwa hiyo limau yategemea wewe mwenyewe unataka kufanya kiasi gani. Hii ni dawa si ya kufanya kwa siku moja. Unaweza ukaifanya ukaiacha kwenye glasi ukawa watumia tu kile unapohitaji ukatumia. Ni nzuri ikiwa ni nyingi ili utaweza kutumia na yani usisumbuke tena kurudi tena jikoni kuja kutengeza nyingine. Kwa hiyo nakamulia malimau. Malimau ya huku mashallah yanshiba, so wengine huko mtu usendo katumia limau moja, ongeza yani kiwango cha limau vile mwenyewe utakavyokuona, yani ya wanzito itakuwa nyepesi yani kwa vile unavyoweza mwenyewe. Kwa hiyo nakamulia limau hapa. Sawa. Okay. Sasa ukishamaliza hapa, uchukua asali yako. Asali hii ni asali safi, yaitwa asali ya manuka. Kama utaweza kupata hii ni nzuri, kama hukupata asali yoyote nyingine safi itakuwa ni nzuri, maana asali kila mtu yojua ni nzuri kwa kifua. Kwa hiyo vijiko viwili mimi wanatia ya asali. Kwa hiyo kijiko kimoja hicho na hichi kijiko cha pili. Kwa hiyo utazichanganya hizi, zichanganyike mpaka ziwe zimelainika. Muhimu ile asali na tangawizi na manjano zote zichanganyike na haba soda upate kufikia vile unavyotaka. Unaona ndio hiyo mkorogo uliokuwa. Hiyo ukitengeza vizuri inakuwa hivi. Iko maji yangu kwa ajili limau langu lilikoko lina maji zaidi, lakini pia ni nzuri pia, si lazima iwe konzito. Sasa ukipata kama hivi, kama wataka, sasa hapa kuna option. Zeituni nzuri kwenye kifua. Kwa hiyo kama wataka waweza ukatia kijiko kimoja cha mafuta ya zeti, na kama uwezani kumiza mafuta ya zeti pia si lazima, lakini kwangu mimi nilitumia mafuta ya zeti. Kwa hiyo kijiko kimoja cha mafuta ya zeti wachanganya na mchanganyo wako uliotengeza hapa. Alafu itakoko hivi. Sasa hii haba soda ni kama mtu wataka kutumia unga, kama hutaki watumia hii. Sasa ukimaliza inakuwa hivi. Unaona? Sasa hii ukipata vijiko vitatu, kama wajihisi una symptoms za corona, vijiko vitatu asubuhi, vijiko vitatu adhuhuri, vijiko vitatu jioni. Hata kama yani kama wahisi yani pengine zile symptoms zimekuchachia, si lazima mara 3 kwa siku, kadri ya unavyoweza
hazikudhuru hizi, hazitokudhuru, ni vitu vya kawaida ambavyo kila mtu yuwatumia. Vyakula vyetu vya kawaida ambavyo tutatumia. Kwa hiyo mtu kama utatumia kwa siku mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, vile mwenyewe unavyopenda wewe mwenyewe, na inshallah bitawfik iwe ni dawa kwa wenzangu. Mimi nimemjaribia mtu ambaye alikuwa kuugua corona na amepoa kwa vitu hivi tu. Ikizidi jambo lingine, tumieni malimau kwa wingi na mananasi na maembe na maavocado, lakini maembe mabichi na maavocado muemwala kwa wingi, machungwa kwa wingi na malimau msikose. Sasa hiyo, kwa hiyo mtu yote ambaye anajihisi ana symptoms za corona, tafuna maembe mabichi, tafuna malimau. Yaudhi hayana tamu, lakini still yasaidia kwa ajili alkaline level, pH ya corona yasemekana ni 5.5. Kwa hiyo ukitumia kama machungwa, madanzi, ama avocado, maembe mabichi, yote hiyo za over 5.5. Kwa hiyo yasaidia kutibu. Wabillahi taufik, shifa iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namtakia kila mmoja shifa insha Allah, na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na kila mgonjwa mpoze biidhnillah ta'ala. Jaribuni na insha Allah iwafae nyote. Amin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.